Karibu. China imeongeza zaidi ushuru wake kwa bidhaa za Marekani hadi 125% na kuzidisha vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili ya uchumi mkubwa duniani. Hatua hiyo ni ya kujibu ongezeko la ushuru wa Marekani kwa bidhaa za China ambazo zimeongezwa hadi 145%. Wakati huo huo, dhahabu imepanda bei katika masoko, huku wawekezaji wakiona kama bidhaa salama kwa biashara. Soko la hisa la Ulaya lile bara Asia yalianguka kwa zaidi ya 4%. Dola ya Marekani ilishuka katika masoko ya hisa ya dunia kufuatia sera mpya za Trump zinazowakasirisha wawekezaji. Dola ilishuka kwa kiwango cha chini zaidi dhidi ya franc ya Uswizi katika muda wa miaka 10. Kwa wakati mmoja ilishuka dhidi ya euro kwa kiwango cha chini zaidi katika muda wa miaka 3. Hapo jana Alhamisi, Trump alisema kwamba wakati mgumu wa kibiashara hauwezi kuepukika. We think we're in very good shape. Nadhani tuko katika hali nzuri sana. Tunafanya vyema sana. Tena kutakuwa na gharama za wakati wa mpito na matatizo mengine ya mpito. Lakini mwishowe linaenda kuwa jambo bora zaidi. Wakati huo huo, rais wa China Xi Jinping ameanza harakati zake dhidi ya ushuru wa Marekani. Huyu hapa mwandishi wa BBC wa China, Stephen McDonnell. Well, guess what Xi Jinping is doing while he's... Sasa tafakari Xi Jinping anafanya nini wakati akimpuuza Donald Trump. Leo aliketi na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez. Wiki ijayo anasafiri kwenda Malaysia, Cambodia na Vietnam. Hizi ni nchi ambazo zimeathiriwa sana na ushuru wa Donald Trump. Waziri wa biashara wa China anazungumzia hatua tofauti huko Afrika Kusini na Saudi Arabia. Balozi wa India pia anazungumza na naibu waziri mkuu kuhusu uhusiano wa China na India. Na zaidi ya hilo, China na Umoja wa Ulaya wanafanya mazungumzo ya kuondoa ushuru wa magari ya China kwenda Ulaya na kuweka bei ya msingi pekee. Iran na Marekani wamezidisha vitisho vya nipa nikupe maneno siku moja kabla ya mazungumzo yao ya nyuklia hapo kesho. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa Israel itaongoza katika hatua zozote za kijeshi dhidi ya Iran iwapo mazungumzo hayatafaulu. Katika kujibu hilo, Iran imetishia kusitisha ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya nyuklia na kuficha madini yake ya uranium. Tehran inasisitiza kuwa mazungumzo ya Oman yatafanywa kupitia wasuluhishi, huku Marekani ikisisitiza yatakuwa ya moja kwa moja. Taarifa ya Parham Gubadi inawasilishwa na Ahmed Bahaj. Iran na Marekani wamezidisha vita vya maneno muda mfupi kabla ya mazungumzo muhimu hapo kesho kuhusu nyuklia nchini Oman. Donald Trump kwa mara nyingine tena ameonya kuwa kukosekana kwa makubaliano itamaanisha mashambulio mapya. Inapokuja kwa Iran, kama kunahitajika jeshi, kutakuwa na jeshi. Israel itahusishwa sana katika hilo. Wataongoza hilo, ila sisi hakuna anayetuongoza. Tunafanya tunachotaka kufanya. Tehran nao wamejibu. Iwapo vitisho vya kutoka nje vitazidi na itokee Iran ikashambuliwa na jeshi, inaweza kuchukua hatua dhabiti za kuzuia, kama vile kuwafukuza wakaguzi kutoka wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA na kusimamisha ushirikiano na wakala huo. Kuhamishwa kwa uranium iliyorutubishwa hadi maeneo salama ambayo hayajafichuliwa ndani ya nchi pia kunaweza kuzingatiwa. Licha ya mizozo iliyopo wakati huu, Iran na mataifa yenye nguvu duniani yaliyafikia makubaliano ya nyuklia yanayojulikana kama JSPOA mwaka 2015. Lakini miaka mitatu baadaye, Donald Trump aliondoa Marekani kutoka kwa mkataba huo. Kukawa na pigo lingine mwaka 2020. Jenerali wa Iran Qasem Soleimani akauawa katika shambulizi la angani la Marekani. Donald Trump alitoa amri hiyo. Soleiman alikuwa kamanda mpendwa wa Ayatollah Khamenei. Kifo chake kiliashiria mwamko mpya. Ushawishi wa Iran katika kanda hiyo ulianza kufifia. Kwa Ayatollah Khamenei, Donald Trump alikuwa amevunja makubaliano na imani. Majadiliano na utawala huu hayataondoa vikwazo, bali yatazidisha shinikizo. Na baada ya mwezi mmoja tu, Tehran imekubali kurejea katika meza ya mazungumzo. Miongo mingi ya uhasama na kutoaminiana haitatatuliwa kwa kikao kimoja, lakini mazungumzo hayo yatabaini hatma ya kuzuka kwa vita vingine vinavyoweza kuteketeza ukanda huo.
Na sasa tukiukia masuala kuhusu wavulana na wanaume. Kipindi kipya cha Netflix kinachoitwa Adolescence kimeibua maswali mengi mtandaoni baada ya kuangazia kitu kinachojulikana kama manosphere au hasira za wanaume kwa wanawake mtandaoni na jinsi inavyoweza kuathiri afya ya akili ya wavulana na wanaume. Lakini manosphere ni nini haswa? Ni mkusanyiko wa tovuti, kurasa za habari na mitandao mbalimbali ya kijamii inayoeneza maswali kuhusu kuwa mwanamume, kuchukia wanawake na kupinga ukombozi wa wanawake almaarufu kama feminism. David Inki anatufahamisha mengi kuhusu hilo. Je, umewahi kusikia kuhusu ongezeko la maudhui ya mfumo dume mitandaoni? Hii imeletwa na filamu katika mtandao wa Netflix inayojulikana kama Adolescence, inayohusu masuala ya kubalehe. Ni mkusanyiko wa watu mashuhuri mitandaoni katika jamii wanaokuza ama kuendeleza chuki dhidi ya wanawake. Lakini haya yote yalitoka wapi? Kwa muda mrefu kumekuwa na pingamizi dhidi ya vuguvugu la kupigania haki na usawa wa wanawake maarufu kama feminism kwa Kiingereza. Lakini katika miaka 1980 mwanaharakati wa Marekani Warren Farrell, ambaye alikuwa anaunga mkono masuala ya haki na usawa wa wanawake, alihisi kutengwa baada ya wanawake kuanza kuangazia zaidi unyanyasaji wa kijinsia na masuala ya haki na malezi. Alidai kuwa wanawake walipaswa kujilaumu wenyewe kwa ukosefu wa usawa. Katika miaka 2000 mawazo haya yalianza kuenezwa katika mifumo ya mazungumzo mitandaoni maarufu kama chat rooms wakati huo, na yalianza kushika kasi. Baadhi ya watu katika vikundi waliojiita alphas walianza kutoa ushauri wa jinsi ya kutongoza wanawake. Waliokuwa wakipata ushauri huo ni wanaume ambao walidai kuwa wamelazimika kuwa makapera bila kutaka, na ambao waliwalaumu wanawake na jamii kwa kukosa kupata mafanikio ya kimahusiano. Katika miaka 2010 walipanga kampeni kali za chuki dhidi ya wanawake wenye hadhi za juu pamoja na watetezi wa wanawake. Lakini walisalia katika sehemu ndogo tu ya mitandao na hawakuwa na ushawishi mkubwa hadi pale maudhui ya video fupi yalipoanza kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Watu mashuhuri mtandaoni kama vile Andrew Tate waliona fursa ya kufaidika kimapato kutokana na maudhui hayo. Waliyatengeneza maudhui hayo na kuyasambaza kama ushauri kwa wanaume ili waweze kujisaidia, kama vile kuimarisha afya yao na pia kifedha. Wataalamu wanasema watu hawa wananufaika kutokana na mabadiliko katika jamii pamoja na changamoto za kiuchumi zinazowakabili vijana bila kutaka, na ambao waliwalaumu wanawake na jamii kwa kukosa kupata mafanikio ya kimahusiano. Katika miaka 2010 walipanga kampeni kali za chuki dhidi ya wanawake wenye hadhi za juu pamoja na watetezi wa wanawake. Lakini walisalia katika sehemu ndogo tu ya mitandao na hawakuwa na ushawishi mkubwa hadi pale maudhui ya video fupi yalipoanza kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Watu mashuhuri mtandaoni kama vile Andrew Tate waliona fursa ya kufaidika kimapato kutokana na maudhui hayo. Waliyatengeneza maudhui hayo na kuyasambaza kama ushauri kwa wanaume ili waweze kujisaidia, kama vile kuimarisha afya yao na pia kifedha. Wataalamu wanasema watu hawa wananufaika kutokana na mabadiliko katika jamii pamoja na changamoto za kiuchumi zinazowakabili vijana